Amen. Ningependa kuendelea toka pale tulipoachia hapo awali. Na tulipokuwa tukiangalia kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 39 na kufikia sasa tulikuwa tunaingia katika mstari wa 23. Na mstari huu wa 23 ningependa tuanzie hapo tuweze kuendelea na nasema na baada ya maagano atatenda kwa hila maana atapanda naye atakuwa hodari pamoja na watu wadogo. Tulipoweza kuangalia mstari huu wa 23 tuliweza kuangalia kwamba sifa zinazoongelewa pale ni kwamba kuna watu ambao ni wadogo kisha baadaye tunaambiwa ya kwamba wataweza kupanda na kuwa hodari. Tukiweza kuangalia hivi, tuliweza kuona hapo awali kabla ya sifa hizi ya kwamba watu hawa watakuwa katika maagano. Na kuangalia historia hii kufikia mstari wa 22 tulipokuwa tumefika, tuligundua ya kwamba hakuna mkataba either awali au baada ya mstari huo. Kwa vile tukaweza kuangalia katika historia yote na kugundua ya kwamba hapo awali tulikuwa tumeona kikundi cha watu ambao walikuwa wadogo au hafifu hapo awali kisha wakaanza kupanda na kuwa wenye nguvu zaidi. Na kwa hivyo tukaweza kujua ya kwamba watu hawa ni wapi? Hawa watu ni Warumi. Kwa vile tukiweza kugundua ya kwamba hawa ni Warumi, tukiweza kurudi katika historia hapo awali tutagundua ya kwamba mstari wa 23 hadi 29 au 30 utakuwa unafanya kurudia na kupanua yale ambayo yameongelewa kutoka mstari wa 16 hadi 22. Kwa vile ningependa tuweze kuangalia tukiweza kuangalia jinsi walivyoanza tutagundua ya kwamba hapo awali tuliona waliweza kuingia katika mkataba au makubaliano na Wayahudi hapo mwaka wa 160 ulikuwa mwaka wa 162 BC na walipoingia katika makubaliano tunagundua hapo awali ndipo wakaweza kufanya nini. Baada ya hayo makubaliano ndipo tunaanza kuona wanaendelea kukua na kupanda na kisha baadaye kuwa wenye nguvu zaidi. Ndipo tukisoma mstari huo wa 23 tutapata ya kwamba na baada ya magano atatenda kwa hila na maana atapanda naye atakuwa hodari pamoja na watu wadogo. Kwa hivyo tumeona magano yale na tumeona kupanda na kuwa hodari kwake. Kwa vile tukienda katika mstari wa 24 nasema wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali na atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati aliyoamriwa. Kwa vile ukiangalia mstari huo wa 24 unaanza kuongelelea mtu au anayeongelelewa hapa ni lazima awe ameongelelewa hapo awali, maana katika mstari huu hawaashiri ni nani hasa. Kwa hivyo tukirudi katika mstari wa 23 tulikuwa tumeweza kugundua ya kwamba ni Warumi wanaoongelewa pale. Kwa hivyo tunaweza kueleza jinsi Warumi wanapoingia mahali ambapo pamefanikiwa sana. Na kwa vile ukiweza kuangalia historia ya Warumi utagundua ya kwamba hapo awali tulivyoona ni kwamba Warumi walivyoanza kukua na kuwa hodari tuligundua ya kwamba walianza katika makubaliano. Kwa mfano ukiangalia kati ya Wayahudi waliweza kuingia katika maagano ambayo tumeona sasa hivi, na ukiangalia hata katika upande wa ufalme wa kaskazini walivyoingia ilikuwa ni baada ya kujaribu
kuwasaidia na kumsaidia nani? Kumsaidia mfalme wa kusini. Unaweza kuona ya kwamba Urumi ulipoanza kukua, ulianza ulitumia mbinu za amani na wala si vita. Utaweza hata kuangalia hapo awali kugundua ya kwamba kutoka mwaka wa 301 BC kuendelea tukiwa katika hii historia ya Urumi, njia ambayo wafalme au viongozi waliweza kuchukua sehemu na kuziweka chini yao ilikuwa kwa vita. Tukianza hapa kuendelea na kwa mfano tukiweza kuangalia katika vita vile vilivyokuwa wakati walikuwa wanapigania kuchukua sehemu ya Uajemi, utagundua kwamba baada kabla hao majenerali kupata sehemu zile nne, utapata ya kwamba ilikuwa ni baada ya vita ndipo wakaweza wenye nguvu zaidi wakaweza kuchukua sehemu hizo. Pia utaweza kugundua kwamba Seleucus alipoweza kuchukua sehemu hii yote ya kaskazini ilikuwa ni kwa kupitia vita. Kwa vile mstari huo, kwa vile ukiangalia Warumi walikuja kwa njia ambayo haikuwa ya kawaida. Na ukiweza kuangalia katika historia zaidi, utaweza kupata ya kwamba wale ambao walikubali kuingia katika maagano nao na kuwa hata chini yao kwa wakati mwingine, utapata ya kwamba waliweza kupewa zawadi, kusaidiwa katika hata vita vyao, na kwa kila njia yeyote aliyoingia katika maagano nao aliweza kufaidika. Na kwa vile ningependa tena tupitie mstari huu, unasema ya kwamba wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo. Ningependa kusoma katika Kiingereza, he shall enter peaceably, kwa njia ya amani ataweza kuingia kwa njia ya amani, upon even upon the fattest places of the province, and he shall do that which his fathers have not done. Na haya atayofanya ni yale ambayo baba zake hawakuyatenda wala mababu zake. He shall scatter among them the prey and spoil and riches, yeah, and he shall forecast his devices against the stronghold even for a time. Kwa vile ukiona upande wa kwanza, tumekushaona ya kwamba hivyo ndivyo Warumi au Urumi uliingia katika uongozi. Ukiangalia upande wa pili unasema atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali, na atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati aliyoamriwa. Ukiangalia ningependa kusoma katika Kiingereza, inasema kwamba he shall scatter among them the prey and spoil and riches. Hivyo ukiangalia inaweza kuongezea kwamba ataweza kufanya nini? Kuwatunuku wale ambao watakubali kuwa chini yake au kuingia katika maagano naye. And he shall forecast his devices against the strongholds even for a time. Kwa hivyo ukiweza kuona hapa ni kwamba atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati uliomriwa. Ukiangalia fungu hili, ukiangalia kifungu hiki kinaweza sasa kuongea juu ya vita. Na ukiweza kuangalia hapo utaweza kugundua ya kwamba wakati huu tukiweza kuangalia kwenye historia, tuweza kupata pale ambapo umeongelelewa hasa vita hivi ambavyo mwisho unasema katika Kiingereza ningependa kusoma ya kwamba and he shall forecast his devices against the strongholds even for a time. Ataweza kufanya vita ama kutunga hila zake juu ya ngome wakati uliomriwa. Katika Kiingereza ningependa kuchukua sehemu hiyo ambayo imeashiriwa kama a time. Na kuangalia a time hii, a time ukiangalia katika unabii, utapata a time ina maana ya mwaka mmoja. Na ukiangalia zaidi utaweza kugundua ya kwamba mwaka mmoja ni sawa na nini? Ni sawa na siku 360. Kisha baadaye utagundua ya kwamba kwa wakati mwingine mwaka mmoja, siku moja huwa na maana ya mwaka mmoja. Kwa vile tukiweza kuangalia
atae mii, ningependa tuweze kuchukua kuwa mwaka mmoja, na kisha mwaka huu mmoja wenye siku 360, tuweze kuchukulia haya kuwa miaka 360. Kwa vile kuna huo wakati ambao umeongelewa huko wa miaka 360, ambao tutaweza kuangalia kuendelea katika historia hiyo, tuweza kuona jinsi ambavyo mambo hayo yote yalitimika. Tuweza kuangalia mstari wa 25. Mstari wa 25 unasema, naye atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya huo, samahani, naye atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya huyo mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa, na mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno lenye nguvu nyingi, lakini hata simama, maana watatunga hila juu yake. Kwa vile ukiangalia kwenye mstari huu, tunambua ya kwamba ataweza kufanya nini? Atachochea nguvu zake na ushujaa wake katika mfalme, kwenye mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa. Ukiangalia hii historia, ni historia ambayo inaongelea vita, na vita hivi vilikuwa vita dhidi ya mfalme wa kusini. Hapo awali tulipoangalia mfalme wa kusini na kaskazini, mfalme wa kusini haswa tuliweza kutaja kwa Misri. Kwa vile kuna vita, kwa vile mstari huu unatuleta katika vita kati ya Misri na Urumi. Kwa vile katika huo mstari wa tuna vita ambavyo vinaitwa vita vya Actium. Na vita hivi tunaambiwa ya kwamba vilikuwa ni vita kati ya Egypt na Rome. Tukiweza kuangalia jinsi vita hivi vilianza, ni hapo ningependa tuweze kukumbuka, tukiweza kuangalia historia hii inayoanzia mstari wa 23, tuligundua ya kwamba ni kurudia na kupanua zaidi kuhusu historia iliyoanza kutoka mstari wa 16 hadi wa 22. Kwa hivyo tukiweza kuangalia hapa, tutakumbuka ya kwamba hapo awali tuliweza kuona ya kwamba baada ya kifo cha Julius Caesar, aliweza kurithiwa na Augustus Caesar, lakini Augustus Caesar akiongoza na viongozi wengine wawili, hivyo wakawa watatu, wakaweza kutengeneza uongozi ambao unaitwa triumvirate. Triumvirate kumaanisha ya kwamba viongozi ni watatu. Kwa vile tukiweza kuangalia historia hiyo, tutaweza kumuona Augustus, Mark Antony na pia Lepidus. Kwenye historia hii tutagundua ya kwamba ingawa walianza kuongoza wakiwa watatu, mwishowe Lepidus aliweza kutolewa kwenye uongozi huu wa uliokuwa kati yao watatu. Kwa hivyo ikabaki Augustus na Mark Antony wakiweza kuongoza pamoja. Lakini ukiweza kuangalia zaidi, utapata ya kwamba Augustus na Mark Antony hawakuweza kutosheka kuweza kufanya uongozi pamoja. Kila mmoja kati yao alitaka kuwa ndiye kiongozi peke yake katika sehemu hiyo. Kwa hivyo tutapata ya kwamba Antony aliweza kutumwa Egypt ama Misri. Antony aliweza kutumwa Misri katika biashara fulani ya Urumi. Kwa hivyo tutaweza kujua kwamba Augustus aliweza kubakia wapi? Urumi. Lakini ukiweza kuangalia zaidi, utapata ya kwamba Mark Antony alipoenda katika hiyo sehemu aliweza
kuingia katika njia za kujipendekeza kwa nani? Kwa Cleopatra, na alipoweza kuingia chini yake tunapata ya kwamba aliweza kuhadaika na kuweza kufuata kile chochote ambacho mwanamke huyo aliweza kutaka aweze kufanya. Kwa vile tunapata ya kwamba aliweza hata katika vita vyovyote vilivyokuwa kati ya Urumi na Egypt, ungepata ya kwamba Antoni kwa sababu ya kujipendekeza kule kwa mwanamke yule, aliweza kuhadaika na kuweza kusherekea katika upande wa Egypt. Mambo haya hayakuweza kumfurahisha Augustus mwenyewe na hata wenyeji wengine ambao wa Rome. Kwa hivyo tunapata ya kwamba mwishowe Augustus katika kuzua vita kati yake na mfalme wa kusini ambaye ni Egypt, iliweza kuwa rahisi sana, maana hata wananchi wenyewe walikuwa wameona katika kuhadaika huku kwa Mark Antony kulikuwa kunaleta hasara kwao, na hapo wanafanya jinsi ambavyo inatakikana. Kwa vile ndivyo tunapata kukawa na vita vya Actium ambayo vilikuwa vita kati ya Egypt na Rome. Tukuza kuangalia vita hivi vilivyofanyika, tutagundua ya kwamba katika upande wa Egypt kulikuwa na Antony, na katika upande wa Roma kulikuwa na nani? Kulikuwa na Augustus. Lakini tukiangalia Antony, tutapata ya kwamba alikuwa amehadaika kwa njia ya kujipendekeza kwa Cleopatra. Kwa hivyo tunapata pia kulikuwa na Cleopatra. Kwa vile katika vita hivi kati ya Antony akiwa ameungana pamoja, akiwa anafuata jinsi ambavyo Cleopatra anataka, na Augustus, tunapata kwamba Cleopatra aliamini kwa njia ya kuonekana kwa vitu au by sight. Kwa hivyo tunapata kwamba Cleopatra alipenda kuona jinsi vitu vilionekana, na kwa hivyo katika waliweza kufanya vita vya baharini, na katika vita hivyo Cleopatra aliweka nguvu zake nyingi kwa katika kutengeneza vyombo vyake viwe vyenye kushtua na vyenye kuonekana katika urembo wa hali ya juu, ilhali Augustus naye aliweza kuchukua wanajeshi wenye stadi zaidi na ambao walikuwa hodari. Kwa hivyo huyu aliweza kufurahia kwa jinsi ambavyo aliweza jeshi lake lilionekana lenye nguvu, lakini Augustus hakujali jinsi ambavyo lilionekana, bali jinsi alikuwa alimeliweka nguvu. Kwa hivyo utaangalia huyu alifurahishwa kwa kuonekana, na huyu alifurahishwa kwa nini? Kwa nguvu. Kwa hivyo tunaweza sema uhodari. Kwa vile tutaweza kupata ya kwamba katika vita hivi utapata ya kwamba Cleopatra katika kujali sana jinsi ambavyo jeshi lake lilionekana, aliweza kuchukua wanamaji walioweza kuongoza jeshi lake ambao hawakuwa na nguvu sana, na hawakuwa wamejifunza, na hawakuwa wamebobea katika mambo ya kutumia bahari na meli. Lakini huyu naye aliweza kuchukua watu wenye nguvu na wenye njia maalum za kufanya vita vya bahari. Kwa hivyo tunapata mwishowe Antony naye waliokuwa katika upande wake wakajaribu kumwambia kwamba ajaribu aweze kuchukua vita visivyo vya bahari vyenye bara, lakini Antony kwa sababu alikuwa amehadaika na
amehadaika na Cleopatra, aliweza kushinda aliweza kuhadaika na kupendezwa na Cleopatra, aliweza kufuata tu maagizo ya Cleopatra bila kukumbuka ya kwamba wanajeshi wake wenye bara walikuwa wenye nguvu kuliko wenye baharini ambao tu waliweza kuweka nguvu zao kwa kuonekana. Huyo mwishowe tunapata ya kwamba katika vita hivi bila shaka Rome iliweza kushinda Egypt, na kwa vile baada ya Rome kushinda Egypt tunaambiwa ya kwamba hata wanajeshi wa Lepidus waliweza kumkataa, na wakaweza maana walikuwa wamejaribu kumweleza, waliweza kumkataa na kaweza kusonga katika upande wa na kuweza kuelekea katika upande wa Augustus na kuwa chini yake. Kwa vile ningependa tuweze kupitia mstari huo tena. Mstari huo. Naye atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya huyo mfalme wa kusini. Kwa hivyo tumeona ya kwamba Augustus aliweza kutoka kwa ushujaa na nguvu zake kuelekea upande wa mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa. Na mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno lenye nguvu nyingi, lakini hata simama. Kwa hivyo tumeona ya kwamba pia mfalme wa kusini alikuwa na jeshi kubwa na lenye nguvu nyingi, lakini alikuwa limebobea katika wanamaji. Kwa hivyo tunapata ya kwamba lakini hata simama, maana watatunga hila juu yake. Katika Kiingereza, but he shall not stand, for they shall forecast devices against him. Na kwa hivyo kisha baadaye ningependa tuangalie mstari wa 26. Kabla tuweze kuenda katika mstari wa 26, kuna jambo ambalo ningependa kuzungumzia zaidi, na jambo hili ni lile ambalo tulikuwa tumeliona katika mstari wa 25. Samahani, hapa. Katika mstari wa 25 tulikuwa tumegundua ya kwamba wameongelea wakati ambao unaitwa a time, ambao tukiweza kuangalia katika unabii tutagundua ya kwamba ni sawa na miaka 360. Kwa vile kutoka mstari wa 25 tuna miaka 360, na ukiangalia katika mstari wa 25 tunaweza kuambua ya kwamba atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati uliambiwa. Na samahani, tunasema ya kwamba katika Kiingereza, for they shall forecast. Samahani, mstari wa 24 nabo unasema mstari wa 24 ulisema ya kwamba he shall forecast his devices against the stronghold even for a time. Kwa hivyo vita hivi tulivyoviona katika mstari wa 24 ndivyo hivi vinavyoelezewa katika mstari wa 25. Na ukiangalia vita hivi vilikuwa vita tulivyosema vita vya Actium. Na vita vya Actium vilifanyika katika mwaka wa 31 AD. Samahani, BC. Kwa vile tukiweza kusema miaka 360 ilianza mwaka wa 31 BC, tunaweza kuona pale ambapo vitaishia. Kwa vile tuna 31 BC kanzia pale na inapoishia miaka baada ya miaka 360, tutagundua ya kwamba miaka 360 hii itaisha mwaka wa 330 AD.
Na ukiweza kuangalia hapo, tunaambiwa ya kwamba he shall forecast his devices against the strongholds even for a time. Kwa hivyo tukianza kuona vita hivi ndivyo vinaanza vinatumika katika kuhesabu miaka hii 360. Na ukiweza kuangalia mwisho utakuwa mwaka wa 330 AD. Tukijaribu kuangalia mwaka wa 330 AD, tutagundua ndio wakati ambapo tunapata ya kwamba Constantine anaweza kutoa sehemu yake ya kuongoza kutoka Constantinople. Ningependa tuweze kuangalia mstari wa 26 ambao unasema kwamba naam, walao sehemu ya chakula chake watamwangamiza na jeshi lake litagharikishwa na wengi wataanguka wameuawa. Ningependa tuanze kutoka mstari wa 25 ambao unaanza na naye atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya huyo mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa, na mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno lenye nguvu nyingi, lakini hata simama, maana watatunga hila juu yake. Hapo tumeshagundua ya kwamba anayeongelewa hapo ni nani? Ni Augustus katika kuchochea vita dhidi ya mfalme wa kusini. Kwa hivyo katika mstari wa 6 utakuwa unaendeleza kile ambacho kilianzwa katika mstari wa 25. Naam, walao sehemu ya chakula chake watamwangamiza na jeshi lake. Kwa hivyo tulipoangalia katika mstari wa 25 tuliweza kuongelea vita kati ya Mark Antony na Augustus. Lakini mwishoni mwa huo mstari unaanza kuongelelea nani? Mark Antony kwa kusema mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno lenye nguvu zaidi, lakini hata simama, maana watatunga hila juu yake. Kwa hivyo ukiunganisha na mstari wa 26 utasema kwamba naam, walao sehemu cha chakula cha nani? Mfalme wa kusini. Naam, walao sehemu ya chakula chake watamwangamiza na jeshi lake litagharikishwa na wengine wataanguka wameuawa. Kwa hivyo tukiangalia katika historia hiyo, tunakumbuka ya kwamba Mark Antony katika hadaa zake Cleopatra alikuwa amependezwa naye, kwa vile ndivyo maana alifanya mambo katika njia isiyo stahili na kuweza kushindwa katika vita hivyo. Kwa hivyo tutajua ya kwamba walau sehemu ya chakula chake hapo itakuwa inaashiria Cleopatra, maana ni Cleopatra na watamwangamiza. Utapata ya kwamba hapo baadaye Cleopatra mwenyewe katika vita hivyo aliweza kutoroka wa kwanza, na sehemu kubwa ya wanajeshi wake wakamfuata. Kwa hivyo Antony akabakia na jeshi dogo zaidi, na hata mwishowe angeweza kushinda vita hivyo. Kisha baadaye inasema na jeshi lake litagharikishwa na wengi wataanguka wameuawa. Kwa vile alishindwa, tunapata kwamba wengi wao waliuawa. Na katika sehemu hiyo inayosema na jeshi lake litagharikishwa, tunagundua ya kwamba jeshi hili, kwa kutopendezwa na jinsi ambayo Antony aliweza kuhadaika na kudanganywa na kupendezwa na Cleopatra kwa njia isiyo ya kufikiria vyema, tunapata ya kwamba jeshi hili liliweza kuondoka kutoka upande wa Cleopatra na kuenda katika upande wa Augustus. Kwa hivyo tunapata sehemu hiyo inayosema na jeshi lake litagharikishwa ni kwa njia hiyo. Kisha tutaweza kuangalia mstari wa 27 na unasema
Na katika habari za mfalme hawa wawili, mioyo yao watanuia kutenda madhara. Nao watasema uongo walipo pamoja mezani, lakini hilo halitafanikiwa maana mwisho utatokea wakati ulioamriwa. Tukiweza kukumbuka, tunaweza kugundua ya kwamba mstari wa 27 wote ambao tumesoma sahihi umerudia baadhi ya mambo ambayo tumeona yamepita katika historia iliyopita. Maana inaongelea nani? Inaongelea wafalme wawili. Kwa hivyo tuna waongozi wawili, na hao waongozi wawili wanafanya nini? They shall mioni mwao watanuia kutenda madhara, nao watasema uongo walio pamoja mezani. Lakini hilo halitafanikiwa maana mwisho utatokea wakati ulioamriwa. Kwa hivyo kigundua ya kwamba tuna wafalme wawili hapo awali, tukumbuke ya kwamba kulikuwa na uongozi wa wafalme watatu ambao waliitwa kwa jina triumvirate. Na kwenye triumvirate tulipata tuna Augustus, kisha tuna Mark Antony, na Lepidus. Lakini ukiangalia unapata ya kwamba Lepidus aliweza kutolewa uongozini, wakabaki Augustus na Mark Antony. Kisha baadaye Mark Antony akaenda kaungana na mfalme wa kusini. Ndipo tunakuwa kwamba kukawa na vita kati ya Augustus na Mark Antony, ambaye Augustus alikuwa katika upande wa Roma na Mark Antony kuwa katika upande wa Misri au Egypt. Kwa vile, lakini ukigundua ni kwamba Mark Antony na Augustus walikuwa waongozi katika sehemu moja. Kwa vile ukiangalia mstari huo, utaweza kusema ya kwamba na katika habari za wafalme hao wawili, mioyo yao watanuia kutenda madhara. Haya ni kwamba ukikumbuka ya kwamba ingawa walikubaki wawili wao, kila mmoja wao aliweza kuwa na nia ya kuongoza sehemu hiyo yote ya Urumi peke yake. Lakini tunaambiwa ya kwamba waliweza kufanya nini? Walisema uongo walipo wapi? Walipo mezani. Ilhali mioyoni mwao kila mmoja wao alitaka kuchukua uongozi huo peke yake. Lakini hilo halitafanikiwa, maana mwisho utatokea wakati ulioamriwa. Kwa hivyo kutatokea na mwisho, na tukiangalia katika mstari huo katika Kiingereza ni and at the time, samahani, and both these kings' hearts shall do mischief, and they shall speak lies at one table, but it shall not prosper, for yet the end shall be the time appointed. Kwa hivyo ingawa wote walitamani hayo yote, tunaambiwa ya kwamba mwisho wa haya yote utatimia. Tukiangalia mstari wa 28 unasema, ndipo atakaporudi mpaka nchi yake mwenye utajiri mwingi, na moyo wake utakuwa kinyume na hilo agano takatifu, naye atafanya kama apendavyo na kurudi mpaka nchi yake. Kwa vile utaweza kugundua ya kwamba baada ya vita hivi, vita ambavyo hasa tumezungumzia ni vita kati ya Augustus na Mark Antony, ambao katika fungu awali walikuwa wameashiriwa kama kuwa wafalme wawili wenye kuongea uongo walipo katika meza, lakini mioyoni mwao hawakubaliani, maana kila mmoja anataka kuchukua uongozi peke yake. Kwa vile tunaambiwa kwamba atakaporudi mpaka nchi yake mwenye utajiri mwingi na moyo wake, kwa hivyo tukiangalia mwenye utajiri mwingi anayerudi katika nchi yake, bila shaka ni nani aliyeshinda? Kwa hivyo tunagundua kwamba Augustus atarudi wapi? Nchini mwake na utajiri mwingi. Kisha tunaambiwa ya kwamba na moyo wake utakuwa kinyume cha hilo agano takatifu, naye atafanya kama mpendavyo na kurudi mpaka nchi yake.
Kwa vile tukiweza kuangalia, kuna pale ambapo wameweza kusema agano takatifu. Katika Kiingereza ni the Holy Covenant. Moyo wako utakuwa dhidi ya agano lile takatifu. Kwa vile ni vema tukiweza kuamua na kujua agano hili takatifu ni lipi. Ningependekeza kwamba agano hili takatifu ni Judea au sehemu ya Wayahudi. Maana ukiweza kuangalia hata hapo awali katika Biblia utagundua ya kwamba Wayahudi ambao walikaa Judea walikuwa wamepewa, wameweka agano kati yao na Mungu, na katika maagano haya kati yao na Mungu, haya ndio, hili ndilo agano linalochukuliwa kuwa lipi? Kuwa takatifu. Kwa vile tunaambiwa ya kwamba atakuwa moyo wake utakuwa kinyume cha hilo agano. Kwa hivyo ni Wayahudi. Samahani. Naam. Naye atafanya kama apendavyo na kurudi wapi? Mpaka nchi yake. Kwa hivyo atafanya jinsi apendavyo na kurudi katika nchi yake. Na ukiweza kuangalia haya yaliyofanyika ni yale yaliyokuwa yametabiriwa hata hapo awali juu ya Wayahudi kuweza kuchukuliwa mateka au kuweza kuteswa na kulingana na kutofuatilia yale masharti ambayo walikuwa wamepewa. Na hii ndiyo historia hiyo ambayo inajulikana zaidi ya kuhusu Yerusalemu, ambapo tunapata ya kwamba waliweza kuteswa, kuchukuliwa matekani, na haya yote yaliweza kuchukua muda wa miezi mitano. Tunaambiwa ya kwamba katika mashambulio hayo ama katika mashambulio namu hayo katika Yudea, tunaambiwa ya kwamba aliweza kuchukua vitu vingi vyenye dhamani, na kisha baadaye tunaambiwa ya kwamba aliweza kurudi katika nchi yake. Tukiweza kusoma mstari huo wa 28 tutapata ya kwamba ndipo atakaporudi mpaka nchi yake mwenye utajiri mwingi, na moyo wake utakuwa kinyume cha hilo agano takatifu, naye atafanya kama apendavyo na kurudi mpaka nchi yake. Natumai tumeweza kuona jinsi mstari huo umetimia. Tukiingia katika mstari wa 29, mstari wa 29 unasema, kwa wakati uliamriwa atarudi na kuingia upande wa kusini, lakini wakati wa mwisho mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza. Katika mstari huu tunapata ya kwamba kuna kurudi kulikoongelewa hapa. Na ukiweza kuangalia kurudi huku kunafananishwa na kwa kurudi kwa kwanza na kurudi kwa baadaye. Kwa hivyo tukiweza kuangalia ni kwamba mstari huu wa 29 tuna hapo unaanza na at the time appointed. Na sehemu hiyo at the time appointed, tukiweza kuangalia tunaweza kuona ya kwamba ukiangalia kutoka mstari wa 27 pia nao uliweza kuongelea ya kwamba, na katika habari za wafalme hao wawili, mioyo yao watanuia kutenda madhara, nao watasema uongo walipo pamoja mezani, lakini hilo halitafanikiwa, maana mwisho utatokea wakati ulioamriwa. Kwa hivyo katika Kiingereza bado tutaambiwa kwamba but it shall not prosper, for yet the end shall be at the time appointed. Kwa hivyo mwisho utakuwa katika wakati ulioamriwa. Pia tukiangalia katika mstari wa 29 bado tumeweza kuashiria kwamba katika wakati uliofanya nini? Ulioamriwa. Tukienda katika mstari wa 24 sopata bado pale tuna
Hapo ndipo tuna muda, na muda huo tukisoma lote ni kwamba wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo. Naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali, naam, atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati ulioamriwa. Katika Kiingereza ndipo tunapata even for a time. Kwa hivyo ukiweza kuangalia mstari wa 27, mstari wa 29, mstari hii miwili yote inaongelea wakati ulioamriwa. Na hivyo tukienda, tukirudi nyuma, tukitafuta wakati huu ulioamriwa, tunapata ya kwamba ni katika mstari wa 24, ndipo tunaambiwa nini? A time. Ambayo hapa tulipoangalia mara ya kwanza, tuliona ya kwamba ni miaka ngapi? Ni miaka 360. Kwa vile tumeweza kuona katika mstari wa 27, samahani, mstari wa 29, ambapo tulikuwa, nasema, at the time appointed, he shall return and come toward the south, but it shall not be as the former or as the latter. Kwa hivyo tumeona hapo pia kuna at the time appointed, ama katika Kiswahili kwa wakati ulioamriwa atarudi. Kwa hivyo tulivyoona hapo awali ni kwamba wakati huu ndio huu ambao umeongelewa katika mstari wa 25 ambao unaanza 31 BC na utaweza kuchukua miaka 360. Kwa vile tukiweza kuangalia baada ya miaka 360 itaweza kutupeleka mpaka 330 AD. Kwa hivyo katika mstari wa 29 tunaweza kusema wakati huu sasa utakapofika ndipo atakaporudi wapi? Katika upande wa kusini. Kwa hivyo katika mstari wa 29 utaweza kutuambia historia inayohusu wapi? Mwaka wa 330 AD. Kwa vile mstari wa 26 unaongelea 330 AD. Ndipo tunaweza kuambiwa hapa ndipo kulikuwa na kuanguka kwao, maana tunapata ya kwamba sehemu hiyo iliweza kugawanywa mara mbili, na wakati ilipogawanywa mara mbili, sehemu hiyo ya uongozi ya Warumi iliweza kugawanywa mara mbili, na katika kugawa mara mbili iliweza kudhaniwa ya kwamba ingekuwa ni rahisi kuiongoza na kuweza kukabiliana na vita ambavyo vilikuwa vita vilivyoanza kuja dhidi yao. Kwa hivyo mwaka huu tunapata, baada ya hayo tunapata ya kwamba katika ugawanyaji huu na kutoa capital kutoka Constantine, wakati capital iliweza kutolewa, ndipo tunapata kutolewa Constantinople, ndipo tunapata ya kwamba Urumi ulianza kufanya nini? Ulianza kuanguka katika sehemu yake ya kishenzi. Haya sijaangazia kwa ndani zaidi, lakini tukiweza kuangalia, labda tutaweza kunukuu pahali pa kuangalia zaidi historia hiyo, ili wewe mwenyewe uweze kuelewa zaidi kwa undani. Kisha tutaangalia mstari wa 30, na katika mstari wa 30 unasema, maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhabikia hilo agano takatifu na kutenda kadiri apendavyo, naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Kwa vile tumeambiwa ya kwamba kuna meli za Chitim ambazo zinakuja dhidi yake, na tumeambiwa ya kwamba atavunjika moyo na atagadhabikia nini? Agano takatifu na kufanya apendavyo. Kwa vile tukiangalia historia hii, tukiweza kuangalia ni kwamba kuna sehemu fulani ya watu
ambao wanakuja na kuweza kufanya vita na nani? Na Urumi. Na katika vita hivyo, tunambua ya kwamba, tukiangalia katika historia, tagundua ya kwamba, hao wanaashiria, Northern Barbarians. Na hawa walikuwa miongoni mwao kulikuwa na hao Vandals, Goths na Heruli, na walianza kuweka vita dhidi ya Warumi, na tunaambiwa kwamba hawa Vandals, Goths na Heruli waliweza kujikita katika imani ya ambayo inaitwa Aryan faith. Na ukiweza kuangalia imani hii, ilikuwa ni imani ambayo haikuwa baadhi ya Warumi hawakuwa wanaifuata au chini yake. Kwa hivyo ndipo tunaambiwa ya kwamba Justinian au kiongozi wao akaamua kufanya nini? Akaamua ili aweze kufanya yale ambayo yataenda kinyume na hawa waliokuwa wanaweka vita dhidi yao, na tofauti yao kuu ilikuwa ni imani yao hii ambayo ni Aryan faith. Kwa hivyo akaamua kufanya nini? Akaamua kumfanya Pope au akaamua kufanya papa awe ndiye anasimamia kanisa ya Kikatoliki, na kwa hivyo akaweza kuwekwa aweze kusimamia mambo yote ya kiimani, na yeye ndiye peke yake ambaye angeweza kukubali au kukataa mambo ambayo yaliweza kufanyika kulingana na imani. Kwa vile kuweza kuangalia historia hiyo, tuweza kugundua ya kwamba katika kufanya hivi ni kwamba kuna watu ambao waliweza kukaa katika mashariki mwa Urumi, na tunaambiwa ya kwamba hao ndio waliweza kukubaliana na viongozi hawa wa Urumi, na katika wao kukubaliana nao tunapata ya kwamba waliweza kukubaliana na imani hii ambayo ilikuwa imewekwa iwe juu ya sehemu hiyo yote ya Kirumi. Naam. Tukiweza kuangalia mstari huu wa 30 ni kwamba maana merikebu za kitimu zitakuja kupigana naye ambao tumeona hapa. Basi atavunjika moyo naye atarudi na kuligadhabikia hilo agano takatifu na kutenda kadiri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano na hilo agano walio samahani. Basi atavunjika moyo naye atarudi na kuligadhabikia hilo agano takatifu. So kwa hivyo tunaweza kuona ya kwamba katika vita hivi tunaona ya kwamba ili kukabiliana nao akaweza kufanya nini? Anagadhabikia nini? Agano takatifu na kutenda kadiri apendavyo. Kwa hivyo kumweka papa awe kiongozi wa kanisa, na kwa kufanya hivyo tunapata ya kwamba anaweza kumweka papa huyu awe ndiye peke yake ambaye anaweza kukosoa au kukubaliana masuala yote yanayohusiana na imani na kutenda kadiri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Kwa hivyo katika Kiingereza ningependa kutumia maneno yaliyotumika pale, he shall even return and have intelligence with them that forsake the holy covenant. Kwa hivyo tukaweza kuona hao ambao aliweza kuwa na kuwasikiliza ni watu hasa waliokuwa katika mashariki mwa upande wa mashariki wa Urumi. Ningependa kuachia hapo kwa sasa, na tutaweza kuendelea katika kipindi kitachofuata. Tuweza kuangalia kutoka mstari wa 31 hadi 36.
kikamilifu ili tuweze kumaliza somo letu la Danieli 11 mstari wa kwanza hadi wa 39. Na tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, shukrani kwa kuwa nasi baba kwa wakati huu. Na baba tunakushukuru kwa yale ambayo umetukubalia tukaweza kujifunza. Tunaomba uweze kutuongoza baba ili tuweze kupata kiini na tuweze baba kufanya yale ambayo ungekadiria baba tufanye, na tunaomba uweze kuwa na yule ambaye atakayefuata katika kufunza baada yangu, muongoze na umpe roho wako aweze kuwa naye, kwani nimeomba kwa jina la Yesu Mwokozi.